magilopgi to man gi ngata achiel mad nyasaye gwethwo oritu oh ayakobi kero wacho kose oko wacho ogwedho kose oko gwedho koro winjo ka kero wacho uno ganda mona gini ubede chama mar o kero wacho ni ubede chama mar o ka ker nyalo wacho kamano inti dwa dhi e chama mari awinjo ni dwa dhi e uda ni dwaro dhi ang'o ODM ema kero puodho koro kerero kamano e thuolo masani baba ulitembea na naibu wako naibu wako ni shujaa ambayo tunamtambua tunampenda na tunajua yeye ni mwaminifu sana kwako ei budhoni wantiere gi governor emeritus miluongo ni governor Wycliffe Oparanya makoro en governor emeritus en a deputy party leader mar ODM governor hao ni watu wako hao wanasimama na wewe na baba na bado tuko pamoja Makabongo was one of your foremost soldiers karibu condole with us aya asante sana ODM nione peperusha ke ODM wale ambao nimekutana nao siku ya leo kwanza siku ya leo kuonana mimi kwa majina ni Wycliffe Ambesa Oparanya mimi ni naibu wa deputy party leader wa ODM miaka mingi kuanzia 2012 tumekuwa na baba pamoja Leo nimeandamana na baba kuja kuleta rambirambi zangu binafsi rambirambi ya familia yangu na rambirambi ya watu wa ODM ambao hawako hapa kwa mama na jamii yake yote kutokana na kifo cha rafiki yetu Philip nimemjua kwa miaka mingi yeye amekuwa mwanachama mwenyekiti wa Migori mwenyekiti kwa counties 47 akiwa chama number 1 amefanya kazi yake kwa chama ametutokeza kutifend chama chetu cha ODM. Ilikuwa huzuni kubwa sana kusikia bwana Philip ametuacha. Ndio nikaamua nije hapa na mimi pia nipike pole kama mwanachama na pia kiongozi wa ODM. Na yeye ni shujaa. Amekufa wakati mbaya ambayo mapambano pato inaendelea. But baba ukiwa usiwe na shaka tuna soldiers wako wengi ambao wataendelea na hizi vita. We have one who has fallen but the struggle continues. Nina hakika nyinyi wote tutaendelea kuwa kwa hii struggle. Nimekuwa hapa nikisikia mambo mkiongea. Lakini wengi mmeongea kwa kijaluo ile sikii sana, ile orengo ndio nasikia peke yake. Kwa sababu ile orengo anatoka karibu na mimi, ni jirani, huyo akiongea kijaluo yake nasikia. Lakini hii ndani ndani nasikia moja moja. Pangine nitafute resident juta hapa nisaidie
nikifika mwaka huu mwisho najua kijaluo yote, alafu tuwe tunaongea. Lakini leo nilishutuka sana kusikia ati mtoto wetu ambao amesaliwa hapa kwa wajaluo ametuma polisi kufuruka haya matanga. Hiyo ni uzuri mkubwa, kwa sababu ukiwa na nafasi ya kupewa kazi mpaka ulinde watu wako, na ujue ya kwamba wewe si wa kwanza kupeanwa hiyo kazi. Tulikuwa na wengine mbele yako na tutakuwa na wengine nyuma yako. So ukiwa na nafasi umepewa kazi mpaka usaidie watu wako, mpaka ulinde watu wako. Na wewe wakati ule hutakuwa kwa mamlaka, wengine watakuwa kwa mamlaka pia, wewe au watalinda wewe. Na mjue ya kwamba hii serikali tuna mambo mengi ambayo inasumbua wananchi. Na wanaleta polisi kumaliza pesa hapa, na shida ni nyingi kabisa. Shule zimefunguka wiki hii, na ukiangalia hakuna school fees kwa watoto wetu. Hakuna walimu wa kutosha katika secondary schools. Na mtu analeta polisi kumaliza wakati hapa. Hiyo ni aibu kubwa, na ule amefanya hivyo ashindwe. Ashafanya nini? Ashindwe. Shetani afanya nini? Basi nikimalizia, nyinyi watu wa Jaluo, nyinyi mnacheza na uongozi katika nchi hii. Sisi wengine tumepaki, tumesimama na baba miaka hii yote. Kule Western ni ODM. Tuna wabunge 22 kule Western. Kwa wale wabunge 37, 22 ni ODM. Mumesikia yoyote huko Western amehama au amejaribu kuhama? Kwa sababu akijaribu kuhama aweza hata kutoka Nairobi arudi nyumbani. Lakini hapa mna wabunge karibu 8 ambao wanasaliti papa, na nyinyi bado mnacheka tu nao, mnacheka tu nao hapa eh? Ni kwa nini nyinyi wakati wa uchaguzi muangalie wale wabunge ambao hawezi kusaliti chama? Saa ya chama wanajifanya ni wazuri, saa ya uchaguzi wanatoka kule Nairobi na pesa mingi kudanganya nyinyi. Mkawachukua, wanachukua mwenendo mwingine. Hiyo ni aibu kwenu. Muige mfano ya watu wa Western, ambao mbunge yoyote ambaye amechaguliwa kwa chama cha ODM akienda kando, mimi Paranya niko hapa checkpoint kuona ya kwamba yeye anatii sheria ile ya chama, na ana mambo ya ODM anaendesha vile inatakikana, na pia anaheshimu mkubwa wetu ambaye ni Raila Odinga. Kwa hivyo Western ni ODM, na tutaendelea kuwa hapo hapo hapo. Tangu Raila aanze kusimama urais, Moi peke yake ndiye alimshinda 97. Kwa kutoka 97 hii kura yote amesimama, ameshinda wale wote amekombana nao ama compete nao kule Western. Hii miaka yote. Na hata kama atasimama 2027, nataka nisimame mbele yenu nimhakikishie ya kwamba atashinda kule Western. Kwa sababu sisi kama jeshi lake tuko kule kuona ya kwamba tunaangalia maslahi yake. Na mimi vile mnajua nimesimama na yeye miaka hii yote, nimekuwa mtu wa mkono wake, na nataka nimuhakikishie na mimi nitaendelea kuwa mtu wa mkono yake mpaka wakati ule atasema Paranya, sasa naona pangine
naweza kuendelea mbele na mimi na staff. Basi wakati huo ndio tutakuwa tunaongea. So tuko pamoja. Kuli halala. Watu na walui hapa tulalala. Basi nataka nichukue nafasi hii kwa sababu muda unaenda unayoma. Nataka nichukue nafasi hii, najua nyinyi mumeketi kwa muda mrefu. Nataka msimame tukaribishe kinara wetu Raila Amolo Odinga. Karibu baba, ulete randirandi zako. Ewe, gimicha mwemari, gimodo mtokiri kigeni. Ewe, gimicha mwemari, gimodo mtokiri kigeni. Ewe, gimicha mwemari, gimodo mtokiri kigeni. Oka, chamina dongo, tuachururu. Usipa, mwamina dhere, tokanyuginu. Okay, I'm in a dongo to show the world. Yeah, that would move on to okay, you get no. Joey! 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 Joey!